safi kabisa. Weather imekuwa perfect. We have enjoyed the race. It's not like the Oregon. Oregon ilikuwa tough, ilikuwa humid sana. That is why unaona tu kuweza kumake. Ilikuwa so humid. Ilikuwa almost at some degrees. So here it's like Kenya. Tumekimbia kama Kenya. Weather imetufeba sana. Tunaweza sema tu kwa hiyo position ambayo tumepata siku ya leo. Nashukuru Mungu. I've not done again like in Oregon. It was disappointed results, but it's better today. The body was moving in good condition. So nashukuru Mungu. Nataka nishukuru kila mmoja ambaye ameniombea tangu hile sije lose hope, tangu Oregon nilipoishia sije lose hope. Nime keep on going until siku ya leo ambayo mumeona jinsi ambayo tumekimbia at least siku ya leo. So tunashukuru Mungu kwa haya yote ambayo tumeprepare. Na sasa sema sichangia Kenya timu ya bure, at least nimekuja na medal. At least this year. I am proud of it. Yes.